Brother, mambo vipi mzee? Safi. Naona fresh. Kama gani? Karibu Kavishe online TV. Ni fursa pekee sana. Na mshukuru Mungu kwa sababu mimi mwenyewe nitamani kuonana na wewe. Ndio nafika mahali pake. Mimi natamani kufahamu. Kwanza watazamaji wa kufahamu kwa majina unaitwa nani? Kwa majina kwa haraka haraka watu wananifahamu Mwalimu Bemasha kwenye media kupitia Instagram, kupitia Facebook, kupitia YouTube unafahamika kwa Mwalimu Bemasha. Kuna page kwa Facebook, kuna hivyo kifupi inafahamika kwa ajili ya Mwalimu Bemasha. Kwa nini Mwalimu Bemasha? Tuanzie hapo. Kwa nini Mwalimu Bemasha? Ni una kozi ya taaluma ya ualimu au ualimu wako umejikita katika sehemu ipi? Ualimu ni calling. Wanasema au gift, ni karama ambayo Mungu anawapa watu. Mimi ni na karama hii ambayo Mungu alinipa, ambaye kuna kitu ambacho hata kwa kikiwa katika njia ugumu naweza nikakiweka kwa watu kwa njia urahisi wakaelewa. Au pia walimu na maana pia unaweza kufungua siri ambazo imejificha zikawa mbele za watu, nikafunua kwenye maandiko. Kuna kitu kimeandikwa kwenye Wakorintho wa kwanza 2:9 kwamba kuna mambo ambayo Mungu amewaandalia wale wampendao, ambayo mambo ambayo hatasikia aje kusikia. Kwa kuna vitu vingi, kwa nini naitwa mwalimu? Kwa kuna vitu vingi naweza nikaongea au kuvisikia au kuvijua, na vingine nitaviongelea leo hapa. Basi watazamaji wa Kavishe online wanatamani kuna wao kufaidika na karama ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia. Alafu kabla ya hapo ningetamani kufahamu kwa nini una group nyingi sana WhatsApp. Zile groups ni kama darasa. Na groups kama 8, saizi zipo kama 9. Zina watu tofauti tofauti. Groups zinakuwa zinajaa. Yaani kila group ina watu kuanzia 200. Hizo group kwa ajili ya kuna matabaka ya watu. Kuna group kwa ajili ya kufundisha mambo ya kiroho, kuna group la kufundisha mambo ya mahusiano, kuna group la kufundisha watu wazima mambo ya ndoa, kuna grupu ambao lipo kama kwa ajili ya kuwasaidia wasiojiweza. Kwa hiyo grupu zipo kutokana na kategori na matabaka ambayo Mungu amealizia wale watu. Kuna grupu nyingine vijana wanaokuwa tunafundisha mambo ya entrepreneurship, mambo ya ujasiriamali. Kwa grupu hizo zipo kwa ajili ya kuwafundisha watu, zipo grupu nyingi kutokana na kategori. Anza kututajia kategori moja wapo. Umeanza na vijana kwenye mambo ya ujasiriamali, kategori nyingine. Kifupi tu zile groups zinahusiana na maisha. Na maisha na aspect 7. Yana Kiswahili chake sielewi vizuri, lakini maisha yana nyanja 7. Maisha hayo tunaona duniani. Kwa hiyo kuna nyanja ya social, political, na mambo ya kijamii, mambo ya kiteknolojia, mambo ya afya. Kwa hiyo hizo nyanja zote 7, even religious. Ya tunafundisha pia mambo ya kukua katika imani. Kwa tunafundisha mambo yote aspects za life zile. Zote 7 tunafundisha uchumi, maisha, jinsi gani kijana anafaa kumpendeza Mungu na jinsi gani kijana anafaa kuenenda dunia inavyotaka. Ndio hizo grupu. Kwa hiyo makundi yote yapo katika mfumo huo, lakini tumejaribu kuyaweka kutokana na matabaka. Vijana wanaweza kawa wana chatting zao, watu wazima, kuna grupu zipo ambazo kuna watu wakubwa ambao wapo watu ni familia, wachungaji. Kwa hiyo kuna matabaka kutokana na aina ya umri na aina ya hulka za vijana. Labda tuongeongele kitu kimoja. Kuna grupu, bahati nzuri nimebaitika kupu kwenye grupu zako kadhaa na nimekuwa nikiona kule mambo yanavyoenda. Kuna grupu linaitwa Tusiwasahau. Yeah. Labda kwa nini Tusiwasahau na nini lengo la Tusiwasahau? Tusiwasahau moja katika kile cha msingi, mfano wanavyoishi Ulaya. Ulaya wanaishi katika mfumo ambao wamefundishwa tangu utotoni. Lengo kubwa la Tusiwasahau, kuna vitu ambavyo vipo katika mfumo wa elimu. Yaani vijana kuna vitu vya msingi sana tumevisahau. Tukitoa mambo ya kiimani, lakini unajua kijana unatakiwa uishi ukumbuke ambapo matabaka ambayo yasiyoweza. Yaani ukiishi kijana unatakiwa ukumbuke kuna watu wanaishi katika mazingira magumu. Kwa nini Tusiwasahau? Tumetengeneza ile grupu ili kutengeneza kizazi ambacho kikikua ama kikipata riziki, kisioni kimepata riziki peke yake yeye.
ina maana kiwasaidia hata wale wasiojiweza. Kwa hiyo ile group ya tushasahau, tupo wapo vijana na watu wazima. Kwa hiyo ambayo kila mwezi tuna katika riziki ambazo tunazipata, chochote kile tunachokipata tunachanga, tunatembelea vituo labda vya watoto yatima, wajane, wafungwa, na hilo lengo kwa ajili ya kuwakumbusha vijana mambo ya msingi. Maana nikwambia tunadili na maisha. Kwa maisha na aspect mbalimbali. Kwa hiyo tunawafundisha vijana hapo katika somo kwamba kuna vitu wasijisahau. Na out of fact katika ile picha ya kufundisha, lakini kuna picha ya kuwasaidia wasiojiweza. Ah, turudi sasa, tuende kwenye grupu ya pili, grupu ya ndoa. Ulifikiria nini kuwepo na kitu kama kile? Nilifikiria kuwa na kitu kama kile kwa sababu unajua kuna kitu kinaitwa modern gospel. Mfumo wa kisasa wa kumengenya vile Mungu anataka. Modern gospel ipo katika mfumo ambayo yani nilijaribu kufikiria kwamba kitu gani ambacho kinaweza maombi yani watu wanajua sasa ukipata changamoto ya kifamilia ndoa anakimbilia kwenye maombi. Kitu gani ambacho unaweza kufanya maombi yenyewe yanashindwa? Kitu gani kinaweza kufanya katika mfumo wa kistaabu unashindikana? Kwa hiyo nikawa nafikiria kwamba nini maana ya gospel? Gospel is all about good news. Yaani kwamba taarifa yote njema inamwakilisha Mungu. Kwa hiyo nikaona tabaka kubwa ambalo unakuta mtu anaweza kama mtu wa ibada katika imani yoyote ile, lakini unakuta changamoto inamjilia kwamba anashindwa mambo ya familia yanaleta sana changamoto. Na obviously mtu ukipata changamoto kwenye mambo ya familia uweze kumwabudu Mungu vizuri. Na moja katika furaha ambayo unaweza kumwabudu Mungu vizuri, swala zima ndoa yako itulia. Kwa hiyo tukawa tumeweka group ambalo kuwafundisha watu. Yaani kwamba unajua kuna dadangu mmoja yeye anasali sana. Yule dadangu ananiambia hivi, mimi nimekubeba. Kuna dadangu mmoja ambaye alisoma na dadangu, anasema nimekubeba, nimeishi na wewe. Lakini nilipoingia kwenye group lako la ndoa, kuna vitu ambavyo kwenye group lako la ndoa vinafundishwa vimesaidia ndoa yangu. Yaani huwezi kuamini miaka tangu upo mdogo, maana wewe dada aliolewa mimi niko mdogo. Lakini kuna vitu nimevisoma karibuni hadi mume wangu anambia mbona umebadilika. Kwa hiyo maana inawezekana dada alikuwa anasali sana, ana siku nyingi anahangaika changamoto ya ndoa yangu ni nini? Anasema nilishakuwa nafunga na kuomba changamoto za mume wangu simuelewi. Lakini kuna vitu vidogo hints ambazo mtu anaweza kusoma vikamsaidia ndoa yake kana furaha. Zikamsaidia ambapo unakuta unahisi baba kwenye ndoa yako ameingia pepo kumbe sio pepo. Kwa maana group ya ndoa ilikuwa sahihi kwa sababu ya kuwaweka watu sawa, watu wameshamaliza mambo ya ibada, wamemaliza kuishi vizuri, wamemaliza kupata mambo ya uchumi, lakini kuna kitu ambacho kwenye ndoa ukikosa furaha ni uwezo kukutana na Mungu. Kwa hiyo ndio maana sahihi ya group. Na pia kuna grupu lile ambalo watu ambao hawajafikia ndoa. Kuna grupu lile inaandikwa nafikiri Bemasha namba 3. Watu ambao hawajafikia ndoa. Kwa sababu na ile grupu ilianzishwa kwa sababu ya kuna vijana ambao anaweza kuwa na mtu wake. Lakini mali kuna masomo kwamba utajua je mtu sahihi? Mtu sahihi anakuje? Kwa hiyo inampambanua kijana kwamba aelewe kwamba katika maamuzi afanye nini. Na pia kuna muda tunafundisha mfumo kwamba Mungu anapenda nini kwa kijana. Kwa hiyo group inaandaa watu ambao wanaingia katika mfumo wa ndoa. Nafikiri kwa kupitia ile magrupu wao mwenyewe umekuwa shahidi machache, kuna ndoa nyingi sana. Kwa kupitia watu wanafundishwa ile unakuta kama mwaka huu tangu uanze mpaka saizi kuna ndoa kama 4 zimetokana kwa group. Mwaka jana kuna ndoa zaidi ya 10 na watu ambao walikuja kwenye elimu wakafundishwa wakafanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo kuna Nafikiri kwenye screen hapa itaonesha ushuhuda kidogo kuonesha jinsi gani zile group zinaofaleta na watu zinawafanikisha kufikia kwa lengo takiwa fikie. Okay. Yeah. Natamani kufahamu kitu kimoja kizuri. Hivi mwanamke anayestahili kuolewa ni yupi? Ili kijana anayekutazama kupitia Kavishe online aweze kufaidika na elimu hiyo. Maana tunaona kuna walembo wengi sasa hizi vijana wenyewe wanaita piskari. Sasa mimi natamani fahamu mwanamke anayestahili kuolewa ni yupi?
baada hapo tutahamia kwa mwanaume anayestahili kuoa, mwanaume kwa yaani mwanamke anayetazama ajue mwanaume anayestahili kumuoa ni wa aina gani au wewe anafanya mambo gani. Ah, nafikiri tuanze na mwanaume. Tuanze na mwanaume. Kwa nini naanza na mwanaume? Kwa sababu mwanaume nataka nimalizie katika upana. Kwa mwanaume anayestahili kuoa anatakia wengi kwa sababu katika swala zima la mahusiano anayeingiliwa sana ni mtoto wa kike. Kwa sababu mtoto wa kiume anaweza kupata second chance. Mtoto wa kike anaweza kaingia kwenye mahusiano na mwanaume labda mwanaume akampa mimba, akazaa. Lakini mwanaume anaweza kaa na mtoto, anaweza kaa kama mimi au wewe. Anaweza kufanya maamuzi tena. Lakini kwa mtoto wa kike anakuwa kupata second chance katika maisha yake ni kansa. Unaweza kukutana mtoto wa kiume anakuambia sina mtoto. Na hamna alama anamuonesha ana mtoto. Lakini mtoto wa kike anaweza kusema sina mtoto na ana mtoto wa miaka 5 au miaka 3. Mwanaume anayestahili kuoa. Yani kwamba ni sawa sawa na kitu nishakuelezea kwamba ni muda gani sahihi wa kuoa. Sasa muda gani sahihi wa kuoa inamaanisha yule mwanamke naye ajifunze kwamba mwanaume ni muda gani sahihi anatakiwa aoe. Kwamba inaweza kawa unajiuliza kwamba akifikia miaka 25 miaka 30 au miaka gani sahihi kijana akifika sasa anatakiwa aingie kwenye ndoa. Muda sahihi wanasema kwamba mtu yoyote yule ambaye anaweza kujitunza yeye na anaweza kumtunza na mwenzake na kujiandaa kwa kile kinachofika, huo muda unakuwa tayari umeshafikisha muda sahihi kuoa. Ina maana gani? Kwamba kijana yoyote yule ambaye anapata riziki ambapo akaona yeye kinamtosheleza, ile riziki inamtosheleza yeye kujitunza na kuweza kumtunza mwenzake ambaye atakuja, yani ndio mtoto wa kike, na kumtunza labda kuwatazaa mtoto, kumtunza mtoto ambaye atafika kutegemezea, yani hapo anakuwa ameshatimiza muda sahihi wa kuoa. Ina maana awe na miaka 25 30 40 haijalishi una miaka 50 lakini usipoanza kujitunza wewe na kumtunza mtu ambaye utakuwa naye na kile kiumbe kitafika, ina maana hujafikia muda sahihi wa kuoa. Kwa muda gani usahihi wa kuoa ni kijana pale atakapofikisha, atafikia muda wa yeye kujitunza, kumtunza yule mtu anayekuwa naye na kumtunza kile kinachokuja. Kwa hiyo sasa kijana kama huyo anakuwa amefikia katika hali ya nini? Saizi kuna kasumba moja ambayo inawasumbua sana wadada kumtambua mtu sahihi kwamba huyu je ni sahihi. Ndio hivyo unakuta wengine wanasumbuka, wanaingia katika maombi, wanaingia katika mfungo, Mungu aoneshe kwamba anakuja tapeli mmoja na sasa ngoja leo niwaambie wanawake kwamba ili ungundue mtu sahihi unatakiwa ufanye nini? Sababu mwisho wa siku katika yote kwamba Mungu ndio kila kitu. Sasa formula ya Mungu ipo hivi ili Mungu akujibu. Tuende kwenye hapo sasa. Sasa nataka jua kwamba ili Mungu akujibu huyu sahihi. Mungu alipoumba dunia alimweka mwanadamu na akampa mamlaka yote. Na dunia ukisoma kwenye maandiko ya imani zote kwamba dunia ni ya mwanadamu, mbingu ni ya Mungu. Kwa Mungu aliweka mfumo wa dunia, umedesigniwa, umetengeneza katika mfumo ambao mwanadamu anaweza kuishi. Na Mungu aweza akafanya kazi duniani mpaka apitie mwanadamu fulani. Ndio maana kuna manabii, mitume kama maandiko. Kwa hiyo ina maana wewe ndio unaishi duniani. Kwa hiyo ili kujua kitu sahihi, labda mtu anaweza kaa na mtu wake hivi anamuuliza Mungu, anamwambia au siri. Cha msingi kwanza natakiwa wewe mwenyewe, awe wa kike au wa kiume, wewe ujiridhishe. Yaani kwamba inatakiwa wewe, sababu wewe unaishi duniani, umchunguze vizuri, uangalie kuna dosari yoyote. Tena unaweza kumchunguza katika dimension mbili, ya mwili na kiroho. Zamani walikuwa wanafuatilia sana kwamba ukoo ule sio kwa mambo ya kiroho.
hiyo nitakuja kuelezea baadaye kidogo, lakini unaweza kutoa kwa fulani hata kwenye maandiko na yeye ipo kwamba Mungu alikataza baadhi ya makabila. Mungu alikataza Wayahudi wasioe makabila kutokana na kuingiliana mambo ya kiroho. Kwa hiyo tambua kwanza yule mtu kwamba umemchunguza 100%, hujagundua dosari 100%, ndio muulize Mungu, bwana Mungu, mimi kama mwanadamu nimechunguza labda huyu labda John 100% kwamba hana dosari, naomba Mungu nionyeshe kwamba huyu ndiye au sie. Umeelewa hiyo levo? Ina maana hiyo levo ambayo mwanadamu sasa, kwa mfano mtoto wa kike sasa anaona jamaa yuko vizuri, ni kazi sana kumuuliza tena Mungu. Watoto wa kike wanaingilia pale kumuuliza Mungu baada labda yupo na kike. Leo nikuuliza swali vizuri. Wewe ungekuwa Mungu, eti mdada yuko na ka boyfriend, amegundua na mtu fulani, yani mwanaume aliyetulia afu anaanza kumuuliza Mungu sahi. Wewe mwenyewe unamwona ametulia, Mungu ni nani? Wewe binafsi unamwona yatulia, afu anaanza kumuuliza Mungu kweli ndo kwangu? Ina maana Mungu yupo katika perfection. Hakikisha wewe umeona huyu ametulia na muulize Mungu, bwana Mungu, mimi nimeona ametulia. Uone kama Mungu hajakudhalili. Kwa hiyo sasa shida wa dada amekaa na ka boyfriend kipindi cha laa kile cha kumuuliza Mungu. Boyfriend anamuonga, boyfriend anamhudumia, amuulize Mungu. Akiona tu imeanza shida. Ka message kwenye simu kama. Akianza kuona shida, amesikia ametoka na mtu fulani, anaweza kumuuliza Mungu hivi Uyu kweli sahihi huyu. Kwa hiyo changamoto inakuja sasa hapo, hata wewe mwenyewe ungekuwa Mungu ungejibu. Yeye mwenyewe mdada. Amekana wewe mwanaume, amegundua mimi ni mbona mbona jajajani hapa shida. Alafu wewe ungekuwa Mungu ungejibu. Okay. Kama usio sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo hakikisha mtu ukiona mtu sio sahihi, mapema fanya maamuzi. Sio kwanza kusema bwana isikima mapenzi na mtesa, mapema fanya maamuzi. Hakikisha ukimwona mtu sahihi pia usifanye maamuzi. Ukimwona mtu sahihi, fanya mshirikishe sana Mungu kwamba huyu ni sahihi kweli. Na mtu ambaye sio sahihi, kama machoni kwa mwanadamu sio sahihi, kwa Mungu ni sahihi. Kwa hakikisha mtu kabla hujafanya naye maamuzi ya kwenda mbele. Na pia hiyo kuna baadhi ya wanaume wengine wanasumbua. Kadada labda amekapenda kupitiliza, mara hivi anaona kama tabia zileweki, mara hivi msumbufu sana. Na kuna kauli moja ambayo inabidi watu wajifunze na kuitoa kichwani mwao kwamba hakuna mtu ambaye ataenda kubadilika ndani ya ndoa. Hakuna mtu ambaye atabadilika ndani ya ndoa. Labda mtazamaji na mfuatiliaji wa Kavishe Online TV, nadhani tusimalize huo ndo wote. Si wanakuambia usiposhiba kwenye sahani usitegemee ukashiba kwenye mwiko. Kwa hiyo baki na sisi uendelee kupata madini tofauti kupitia hapa Kavishe Online. Mpaka wakati mwingine tutaendelea kuwepo na mwalimu Bemasha. Tumeishia katika kutoa mwanaume ambaye anastahili kuoa ni yupi, lakini wakati mwingine tutaendelea mwanamke anastahili kuolewa ni mwanamke mwenye tabia zipi. Nilikuwa na mwalimu Bemasha. Mpaka wakati mwingine.